si namna hiyo. Lakini lazima tujiandae kwa sababu hata Uhuru ameniambia akienda nyumbani anataka kwenda na Raila. Sasa hii equation, hata wewe kama ujui hesabu, hata kama ujui kufanya hesabu ya kisiasa, yani Uhuru na Raila wakienda nyumbani amebaki ni nani? Amebaki ni nani? Mko tayari kuchukua uongozi? Wangapi wako tayari kutoka nje? Kumbe itumwe katelme.